Stand by. Sound. Sound good. Camera. Action. Okay, action. Mama angu mimi. Thank you.
Mzee Kikala huku akilia kwa uchungu na amani kuja kumtoa mama yake. Shelia. Alafu ndio la jamaa ndo anasema sasa hivi. Nadhani jamaa sasa anaweza kubadilisha sanda yake wewe Asmara. Wewe Asmara si ndo nani? Yeye atakuwa nyingine. Ndio sasa ndo hapa hapa. Ndio hiyo hiyo. Lakini kuna kama itakati. Ndio nilichokuambia tulia kwa ndio nasema. Hapo. Wewe Asmara, ukiwa tayari huku waambieni waje umwandae hao waandaji. Hiyo sanda pia isipomtosha, tutampa kanzu ya mumewe. Kitu gani ya sitani kuachia ya dunia? Nani wewe anasema hivyo? Sikia sasa. Anasema hivyo huyo. Hapa hivi lipo. Baada ya kuongea huyu bado haja kushuka. Nadhani bado haja kushuka. Ah, sasa sio problem. Mwezi hapa. Mwezi anajuka. Kwa hiyo kwa kumongea sisi amani atakutoa. Atakutoa. Ata nini? Mwezi ya mali mwanangu. Kwa kaja kutoa. Hata huyu ndo atambebi na nani sasa kuzangani. Ni tayari sasa anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha sanda yake. Ni mtu ambaye kishindikana. Mtu ba. Huyu atabadilisha sana mumewe. Mtu gani anaweza kuhusika? Kwa hiyo neno linakatazema nadhani wewe upo. Sipo. Sasa wewe na wakati bosha ongea. Uza. Labda kama si kuna sisi mbele tunatamani kujua. Inaonyesha yuko mwezo. Huyu kabla hajatolewa mzee. Maana hapa mzee atatolewa. Huwa ataongea sio kama mtu gani anaweza kuachia dunia sio nini. Nadhani wakati mzee kaongea. Usibado kesi. Maana kesi lazima aguswe ndo anyoke. Eh, si ndio? Wait me to check your log. Kuuza sasa. Ah, ndio msalamu. Tunasema kwa baada ya huyu kuongea na Dr. Smart nini? Wakati utatoka Zimbala kabati. Anataka sio wangaji, basi yeye labda waje kuelewa. Sawa. Kumbe ndio nani? Alikuwa anataka kama lengo ni hilo. Ah, sasa hapo ile nzuri kwa sababu huyu anadana alishindia ile kitendo cha mtu mmoja. Sasa anaweza kuishi. Wewe cha kufanya kwamba Amadi akisema mtu wa huyu anapotoka. Ni lazima nani? Sawa. Kwa leo ni chini. Mimi hapa nataka nizungumze. Anasema hivi. Waje muandae, anamwambia Azma. Hiyo ndio sanda tena isipomtosha, anamwambia Azma. Tutampa kanzu. Itimisi kwamba bado hajanyoka. Ah, kama ah, alishanyoka hapa anatania. Sikia, yeye anaposema sasa nadhani tayari hii ya huku anatania kwa sababu ni mtani. Kwamba kama haitamtosha, mtamba nini? Kanzu anatania. Eh, tukio ni tayari. Huu mguu ambao umejikunja hauzuii ile nani kanzu nani huku. Sanda. Sanda. Kama sanda anasema sanda zinambana. Eh, zinambana. Eh, sasa Ni ombi gani?